Na kwenye taarifa zinazotufikia hivi sasa ni kwamba afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya Central Rift Valley Waterworks Development Samuel Oruma amepelekwa likizo ya lazima. Inaarifiwa kwamba awali kulishuhudiwa kizaazaa katika afisi kuu ya shirika hilo baada ya Samuel Oruma kusimamishwa kazi na kuagizwa kuweza kufika polisi kuandikisha taarifa kwa polisi. Hem tusikize Ivan Sasiba, mwanahabari wetu, amefuatilia tukio hilo kwa makini. Tuarifu hali imekuwa vipi na mpaka kufikia sasa nini kinaendelea? Naam, Nimrod, uliyosema ni hakika kwamba kumekuwa na kizaazaa katika eneo hili la mamlaka ya usimamizi ya masuala ya usambazaji maji na usimamizi wa maji kati mwa bonde la Ufa. Wakati niseme tu kwamba mwendo wa saa 5:30 hivi wale wanachama wa bodi inayosimamia shirika hili au mamlaka hii chini ya yule mwenyekiti aliyekuwa mbunge wa Gilgil kwa jina Nderitu Samahani alikuwa mrithi, walikuwa hapa wakazungumza na wanahabari. Wakiwa taarifa yao walikuwa tu wenye kuunga kono yule shughuli nzima ya EACC aliyoanzisha uchunguzi kuhusiana na yule ambaye ni afisa mkuu anayesimamia shirika hili au mamlaka hii kwa jina za engineer Samuel Orumo. Na wao pia kaunga mkono akisema kwamba atakuwa kielekea katika likizo hilo la lazima, na kukawa na Douglas Mreu ambaye atakuwa akiingia kaa pengine yule afisa mkuu kaimu akiwa katika nyadhifa ile ile katika afisi hizi. Kisha baadaye kukawa na yule ambaye Samuel Orumu akaja kuzungumza pia na wanahabari akisema kwamba ndio ataelekea nyumbani, lakini akiangalia kuna ile siasa ndani na vile vile pia hajachukua swala nzima, akisema kwamba kumekuwa na vita tangu mwaka huu mwezi wa pili pale ambapo alipompeleka kotini, pia akaelekea kotini kuomba nafasi ya kusalia hapa na koti ikamruhusu kubaki hapa. Baada tu ya mazungumzo hayo na wanahabari alielekea katika afisi zake hapa ila kuweka tu kupeleka barua katika kamati ya kulingana na yeye kwamba alikuwa peleka barua katika bodi kwa bodi ile inasimamia mamlaka hii, lakini wote wakazuzia kuchukua barua yake. Na pale hatukuwa pale, lakini tunaambiwa kwamba wakati tulifika pale kulikuwa na ndura mayowe, tukapata kwamba pengine alikuwa maafisa wakisema kwamba alitoa bunduki mbele ya wale kamati bodi inasimamia mamlaka hii, kisa ambacho kilichangia afisa anayesimamia eneo hili niseme kwamba ile afisa polisi anayesimamia eneo hili akiomba akisema kwamba atasalia hapa, na kumekuwa na kisasa pengine mpigaji picha akiweza kuonyesha maafisa wa usalama wakija hapa zaidi ya ile magari 5 kwa zaidi ya masaa 2-3 hivi tumekuwa hapa tukiangalia tu hali hii ambayo imekuwa hivi hapa hivi picha ikiwa ile ya nitoka nipa nikupe. Na ukiangalia ni kwamba maafisa wa usalama wanazidi kuja mahali hapa. Yule ambaye alikuwa Samuel Oruma tayari ametolewa katika gari lake rasmi lela polisi lake na kuelekezwa katika gari la polisi, ambapo tunambiwa atakuwa akielekea katika kituo cha polisi cha Kaptembwa, ambapo atakuwa akipelekwa kwenda kupengine kuandikisha ile sambari ripoti kuhusiana na swala nzima la kutoa bunduki mbele ya kamati inayosimamia gari hili ambalo lilisema hapa mbele ni hili ambalo yuko ndani yule huyo aliyesimamishwa Samuel Orumo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa hii bodi ya mamlaka hii ya kusimamia masuala ya maji katikati mwa bonde la Ufa. Lakini taarifa hii tutakuwa tu wenye kufata na kujua pengine lipi litakalokuwa likiendelea, lakini tunaona pia yule anayesimamia maafisa wa kitengo cha administration police pia amefika hapa kijaribu kutafakari pengine kuona iwapo atakuwa mwenye kupelekwa kule Kaptembwa kituo cha polisi hapo Kaptembwa na pengine kuandikisha msemitu kwamba kuandikisha taarifa kuhusiana na swala nzima la kutoa bunduki au kule kisaza kilichoshuhudiwa mahali pale. Ni swala ambalo yeye kulingana na yule Samuel Oruma anasema kwamba pengine kwake kumekuwa na mambo ambayo haijaeleweka na kufikia sasa hayakuja kubali, pengine hajaelewa ni kwa nini anaondolewa afisini kwa na hajapewa chochote kile cha kuonyesha kwamba pengine ni wapi alipotumia pesa visivyo. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukitengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni vipi kutakavyokuwa kumeenda kuhusiana na swala hili nzima. Kutoka eneo hili afisi hizi za mamlaka usimamizi ya masuala ya maji katika eneo hapa Nakuru, mimi Evan Sasiba, kwako Nimrod.